Nataka kuwakaribisha nyinyi wote katika chama cha ANC, chama cha amani na chama chenye kiko na maono kwa Wakenya wote pande zote za Kenya. Nyinyi mmekuwa shujaa. Mngekuwa nafasi ya kwenda Kasarani, lakini mmeona mmefaa kuja hapa kwa sababu the future of Kenya is in ANC. Mmekaribishwa kabisa. Na mkirudi nyumbani, vile wengine wenzangu wamesema, mtakuwa disciples wa Musalia Mudavadi wa chama cha ANC ili ushindi ukue wetu. Na mkirudi nyumbani, watamuuliza kwa nini hamkuenda Kasarani, mlienda ANC. Mtakuwa na jibu. Na la kwanza nitakwambia namna hivi. Sisi kama na ANC tulikuwa katika chama cha NASA. Musalia Mudavadi ndio aliunda NASA. Musalia Mudavadi akaingiza vigogo wake waliokuwa code katika NASA, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Na wakati huo tulikuwa na kinyang'anyiro cha kupata flag bearer. Na mzee wetu Raila Amolo Odinga alilia sana. Akasema, mimi niko tu na risasi moja. Mimi nataka nifyatue risasi, niko na imani nitapata. Nikipata hiyo nitakaa miaka 5 nitawachia. Nisipopata bado nitasupport one of you to be in leadership 2022. Ikafika mahali yeye akakiuka hiyo agreement, na ndugu zake wote wakaona hiyo ni kuwasaliti na wakamwacha. Wakati huo mimi naongea, yeye alialika Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika hafla yake ya Azimio la Umoja, lakini mnajua wote hawajafika hapo. Si mnajua hivyo? Kwa sababu tunataka uongozi wenye unaaminika. Tunataka vijana waone wazee wenye wanaongoza mbele yao ni wazee wa kuaminika na ni wazee wenye wanawapeleka barabara nzuri. Na kama wewe kama kiongozi ulipewa nafasi kufanya kazi na wenzako na ukawasaliti, na bado unafikiri watakupatia hiyo Azimio ya kukusapatia support, itakuwa tabia mbaya na itakuwa bad example katika youth. Kwa hivyo ukiona hawa viongozi hawajafika huko, walikuwa na sababu mingi sana. Ya kwanza, walikuwa na agreement Honorable Raila Amolo Odinga ata support one of them in 2022. La pili, sisi wote tulifiga campaign kali sana na tukatumia pesa zetu mingi sana na tukapata kura. Na hizo kura tulizopata, hizo ndizo kura zilizotupatia funding ya from political parties. Na ilikuwa kila mtu apate mgao yake, chama cha ODM ipate haki yake, chama cha Wiper ipate haki yake, chama cha ANC ipate haki yake, chama cha Ford Kenya ipate haki yake. Hiyo pesa yote ilichukuliwa na mtu mmoja. Hiyo tena ni makosa kama kiongozi. Na kitu ya tatu ni kwamba sisi kama ujamii ya Waluhya, jamii ya Mulembe, tumetembea na baba zaidi ya miaka 20. Na wakati huo wote tulikuwa tukianguka na yeye. Na tukumwacha. Lakini mnajua binadamu ni binadamu. Inafika wakati anasema punda ifanya nini? Imechoka. Sasa jamii ya Muluhya imefika mahali imesema punda imechoka. Inasema ni wakati wa kurudisha nini? Mkono. Kwa hivyo jamii ya Waluhya wanasema sasa, sisi kweli tulikusaidia miaka 20, hatukukuacha, lakini tulikuwa tunaanguka na wewe, na bado tunaamuka, tunaendelea na wewe. Nimefika wakati kwa sababu wewe ulituagiza
utatusupport mkono 2022 ni wakati wako wa kurudisha nini mkono. Ndio kwa sababu naona ujaona Muluja katika hiyo azimio la umoja. Mwenye iko na maana. Kura zote ziko na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sisi tunaanza hii ANC na One Kenya Alliance na kura zote za Muluja kura milioni 4. Na unajua kitoa hiyo kura milioni 4 katika hiyo kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga milioni 7 si 2017 atabaki na ngapi? Atabaki na 3. Itamfikisha State House. Sina mwambia nyinyi mmefanya very good decision kuja hapa, si ndio? Eh? State House ni wapi? Ni hapa. Ni namna hivyo. Kwa hiyo sisi tunawatakia mema. Tunatakia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mema. Aendelee na safari yake azimio la umoja, lakini sisi tumesema tuko pamoja under One Kenya Alliance chini ya Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula na viongozi wengine wanakuja kutu join. Na nyinyi mnajua wa Kenya saa hii wanaangazia uchumi, si ndio? Na ukiangalia kwa hiyo group yote ya viongozi wanajua mwanaume mwenye anaweza kufufua uchumi mara moja ni Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sisi tunaangazia mbele tukijua hata tukiwa katika One Kenya Alliance sasa ile itakuwa maana ya kuchagua kiongozi anayekuwa flag bearer, tunajua kwa sababu ya credentials ya Musalia Mudavadi itamfanya kuwa flag bearer wa One Kenya Alliance. Na tukichukua kura milioni 3 ama 4 ya Waluya, tuchukue milioni 2 ama 3 ya Wakamba, tukuje hapa tungangane central, tuchukue kidogo kidogo, twende coast tuchukue kidogo kidogo. Nini tazuzia kufika State House? Kwa hiyo mkienda nyumbani mwambie hawa wananchi hiyo maneno. Mseme Homa Bay tuamuke. Migori tuamuke. Uongozi unaenda Western kupitia kwa Musalia Mudavadi. Na sisi tunaweza kufikiri sisi ni maskini. Sisi si maskini. Tuta manage our own campaign. Wakati kifika tutakuja kuwasaidia na hali na mali. Sawa sawa. Watu wasiwadanganye azimio la umoja wako project ndio wako na pesa mingi ya serikali. Tuwaogope? Hapana, hakuna siku project inapita Kenya hii. Kwa hiyo unajua ukishajifanya wewe ni project, ujue hiyo ndio kwa siku yako ya kwanza ya kuelekea wapi? Nyumbani.